niko umenini mesikia roho yangu kwanza imepasuka mara mbili. Pole na nini pole unaniambia nini? Mimi nakushughulika everything. Ningelikuwa na uwezo wewe mniweza kupiga mbaya sana wewe. Unaona? Si shetani anaingilia wapi? Kwa mapenzi shetani anaingilia wapi? Mimi nikikupata nawe ni shetani aliingilia. Ni shetani aliingilia. Na alafu huyu ni nani anakuja? Naomba na mimi najikaza najinyima mpaka usingizi. Sometimes nienda mpaka kazi usiku. Ni ukweli. Ndio simkae vizuri. Wewe mwenyewe unakuja unani unarudi nyuma. Unaona? Unadina hao watu. Sitarudia. Si utarudia. Nimejua hii sasa ndio mimi. So guys, I'm just stopping for the best. And let me see if hapa hivi niko Nadila. Hi, excuse. Can I have a minute with you guys? Yes. Oh, nauliza. Nataka kuenda saidia Ruaka. Ruaka, yeah, poa sana. Ruaka. Yeah. Utakonnect, utaenda mpaka hivi. Utafika pale, kuna barabara inaitwa Kangundo Road. Ukifika Kangundo Road, hapo utakonnect, kuna gari zinaenda pale roundabout. Unaona roundabout? Roundabout ya... Kuna roundabout. Kangundo Road, roundabout siko roa ya maiko. Na hiyo roundabout, unaona ukipata... za pale Kangundo Road utende sasa utapata gari zinajita forward ya upata forward utaingia gari la kupitisha roundabout rounda sasa hapo utapata gari za kwenda wapi Ruaka. Ruaka ni pande ya Kiambu. Kiambu. Yes. Oh. Yeah. Na sasa hapa baby mguu ni za kupotea. Hapa hakuna PSV. PSV hapa hapana. Hapa vinyeziko ni nduzi pikipiki. Pikipiki hapa ndo baby nuna zina. Hapo ndo zina. Pikipiki hapa hivi naweza nipeleka hadi Kangundo Road. Hapo pikipiki inakupeleka mpaka Kangundo Road. Yes. Sitapotea. Hapana, unajua mtu wa pikipiki mwambie ni Kangundo Road nitakumweleza. Itakuwa like how much? Yes. Itakuwa like how much? I think we could do around 150, 100. So it's not very far kutoka hapa. Ah. Kini mjuu kama ujui kitu, lazima nyewe upangwe. Na mumesalimiwa, hale mumesalimiwa. Mwenyeza hata mfanyo hivyo nasikia kisalimiana. Nani huyo? Eh? Ah, hile ni kamera. So nakuanga hii na kuanga YouTube, okay, eh? Naitwa Stanu. Okay. Hata si Kangundo Road nilikuwa natafuta. Okay. Nimeona pale, okay. Lazima ninge find a way ya kuget your attention, eh? No problem, hata no problem. Hata kuongea na nyinyi for a minute. Alright. Sijui kama leo mwenyeza kubali tufanya video na nyinyi kidogo, hatufanya video mbaya. Alright. Actually tunafanyanga couple content, family content. Okay. Tunakuja hapa hivi tunaulizana maswali na ndoa na nini. Alright. For 1 minute then at least we buy lunch kidogo jata tumeonge na nini. Then to at least muende. Unaenda wapi? No, we're going to go this lunch kidogo. Oh. Because leo niko off. Oh, leo niko off. Lazi tukaribia ni pale tuonge. Oh, in my sin. Yeah. So, our show inaitwa Pasta Show. Alright. P-A-S-T-A. Oh, Pasta Show. Pasta Show. P-A-S-T-A. Alright. And mostly what we do is family content. Okay. We come, we discuss some issues. Oh, yeah. And then at least, munaonekana kwa TV, you understand? Oh. Yeah. Tunakaribia hapa tu inside. No, I know. Najua mko na haraka. Ni guarantee. Ni aje? Niko chanjo. Unajua at least. Ni wapi tuko sawa? Hapo, eh? Naambiwa hapa tuko sawa kabisa. Okay. Ningependa tusianze bila heshima. Yes. Unajua hapa hivi, nishawaambia mimi ni Tostano. Hata yeye ningependa kwanza niwajue. Okay. Mimi ni Kevo. Kevo. Yes. Mimi naitwa Janu. Oh, Janet. Oh. Sasa Kelvin. Janu ni jina la kike. Ndio bado ni mwanamke bado kichacha. Muko kwa ndoa ama? Kwa chanda wa kwanza tumependana. Sasa sababu unaona kipi si tunata lunch ndo kuteku nunua na yeye. Au nimemweka go roho yangu ape. After Mwenyezi Mungu, sasa ndo the next one. Yeah. Yes, I know from after Mungu ni mama yangu mzazi, alafu yeye ndo the third one. Yeah, nampenda sana. Wow. Yes. Miaka ngapi kwa ndoa? Miaka 18. 18 good years. Congratulations. No, nile kusikana tu unaona katika hali mapenzi unaona upendo unajua kila kitu nimekupatia na mapenzi mzuri kwa nyumba. Yeah. So, mlimitu wapi ndio? Sasa hivi tuna count 18 years. 18 years. Mingi. Sio mingi kama watu wanaenda mpaka miaka 50 miaka 80 wakiwa tu pamoja. Tulikuwa tunasoma naye bado college. College moja. Sasa katika hiyo hali tulikuwa na
support at least fair sababu kuna ka estate moja. Oh. Yeah, sasa katika pale naona katika kutoka shule kuna you look familiar, look familiar hapo hapo tukaanza kuingiana. Wow. Yeah. Wow. Pia alikuwa anatenda mambo ya hairdressing. Ah. Na mimi nilikuwa nilipanda ya engineering ni architecture. Oh. Yes. Oh, architecture. Architecture ya mjenzi mjenzi. Kwa hivyo hata kumchorea ilikuwa rahisi sana. Sana hata nyumba. Kumchorea ukajua huu hii box hazi pita. Hazi pita. Zivu kila kitu yani iko kwa akili naona. Sasa kiko akili sasa mimi namuona everything mpaka ndani ya mwili yani namuona inside. inside. Talent. Okay. Ni kwa nini haukuhepa hii box ya Kevin? Nimehepa kulingana na matamishi yake, tulikuwa tunapendana hivyo, tulikuwa kole moja. But tumeishi na yetu kuna watoto watatu. Nasonga hapa tu. Eh, na ni Kelvin. Okay. Hata wawili wamemaliza university. Oh. Ni hivyo tumependana hivyo. Yeah. Eh. Wow. What do you love most about this guy? Venye tu ameelezea. Mm-hmm. Nampenda sana, sio mtu anapenda kuhanyahanya wala nini. Kitoka job ni kwa nyumba. Amenilinda vizuri. So naona niko smart. Eh, naona hata watu wengi wanaweza confuse na suit 16. Eh. Amenilinda vizuri, watoto tumelinda vizuri, ana makelele mingi. Hata mimi nampenda sana. Na kwani niulize sana sana wewe Kelvin, eh? Kelvin. Like nikimwangalia, yes. Anakaa suit 16. What is the secret to looking after you, man? No, ni kumulia, kumulia mzuri na kumunyesha love, unaona, ya mapenzi. Unaona hiyo ni chakula ingine ya kiroho. Kuna ile chakula ambayo tunaenda kama ile tunaenda kununua saizi, afisa kuna ile ya kiroho, unaona. Yeah. Sasa katika leo na unapata comfort. Ni maana ukimpatia comfort. Yeye mwenyewe anashikilia pale, anashikilia ile nyumba kabisa. Yeah. Yes, sasa hiyo ndio kwa maana unaona anakaa that young. I've ever appreciated her. Very much on a daily basis. Sio ni kupe apart from leo hata umu appreciate mbele ya kamera. I mama my babes, I do appreciate you and I love you very much. Those years we have been with you, na ku like mbaya sana. Tena sana ujenionyesha ati mambo wati unaenda kombo kombo. You are straight to my love and me too, I'm straight bado to you. Okay. Have you. This mic. Have this ishika tu. Ambia tu bwana wako mimi natuma tamu pia. Tamimi nakupenda sana kwa maisha yangu yote ni kwako. Naomba Mungu tuwe kitu kimoja hadi siku ya kutengana itakuwa. Ni hivyo tu, nampenda sana juu amenilinda vizuri, kila kitu iko sawa, ako sawa. Yeye tu nampenda, sioni mwingine nje tena. Wow. Wow. Yeye inaonekana kuwa suit, eh? Kuna kati nyinyi huwa mnakozana? Kumbali nyumba iko sagi up and down. Lakini kidogo kidogo nikiangalia hamkai kukosana bana. Hiyo unajua nyumba usipokama kuna kukosana. Hiyo usiji grow. Unaona, unaona. Sasa kadisi kidogo kidogo unaona kina kikosa hapa kidogo, lakini tu petty petty two things sometimes, unaona. Unaona kile ninamrekebisha, namwambia this is not good, unaona. Unaona ndio this tuna grow ndio inazidi shapa watu kufanya nini? Ku make love inakuwa very strong. Yeah. So, that's part of the marriage. Inside the marriage, we have to unapitia mavitu yenu, lazima unapitia some kind of. Of course, najua mnakuanga na good system, na strategy ya kusolve ya problems. Yeah, sababu kama in fact no, wakati sasa mimi ulimenikosia hapa na pale, siendagi atiko neighbors ama nini. Mimi mkalisha chini na mwambia yeye, my babe, unaona iko ni hapa hapa na ukufanya vizuri, unaona yeye kutengeneza rekebisha, unaona. Naona katika hiyo mali una hapo hiyo sector kule amebadilika na amebadilisha. Ndio maana unaona tumeshikana naye kabisa hapo. Huyo ukasirisha pia. Eh. Wewe unafanyanga nini ukasirika? Na ukasirika kidogo, but nashukuru Mungu sana. Sasa nikikasirika hivyo narudi na power. Tunakaa chini tunatengeneza maneno. Unajua kukosana naye iko ndoa iko na huu vitu ndogo ndogo. But tunajirekebisha tu, si ati unatangaza nje kwa watu nje, hapana. Jirekebishe ndoa yako na mzee wako kwa nyumba hivyo tu, na bado maisha endelee. Na tunakaa tunalea. Yeah. Watoto sasa najua ni wakubwa kama mmekaa 18 years, eh? Ni wakubwa sana. Najua first born labda hata ako hiyo 18. Ama first born ni mkubwa, amemaliza hadi university, tunashukuru Mungu. Oh. Hata sasa hii ni job tu imebaki atafanya, but Mungu ametulinda maisha yetu si mbaya. Yeah.
Haya, nataka sasa at least ujua hata kukubali kuzungumza na mimi. Nirudishe mkono kidogo, jameni tu. Mniruhusu jameni. Nirudishe mkono. Sababu kurudisha mkono ni ngumu sana upate mtu anakurudisha mkono. Despite bila hata ni ngumu kwanza na hii economy. So, what I'm going to do? Yes. I'm going to give you a small token, eh? Lakini it's under one condition. If you guys are loyal to each other, that's the only condition peke yake. Kama mko loyal to each other, niwape at least 30,000, muende mjibambe kidogo, na hata next time tukipatana, nione hii ndoa bado inaendelea. Sini kweli? I appreciate it. How do you guys think? Is that okay? Yeah, do I appreciate it very much. Yeah, ukiona mtu anakupatia 30,000, akupatia 1,000. Yeah, hapa na hapo na usema Mwenyezi Mungu mwenyewe amejileta. Yeah, nasikia hata labda client anakupigia. Oh, angalia kama ni client anakupigia. Mwambie uko live kwa camera, utamtafuta baadaye. Hello. Esa. Niko live hapa kwa camera hapa kidogo. Na today was off kidogo. Sasa please give me around 1 hour and then I'll come back to you, then you can program yadi tukapangana mambo itakuwa namna gani. Please. Yeah. Okay. Sorry for anything because we didn't know that off the kidogo. Okay. Thank you. Sasa. Yeah. Sindio. So, that 1,000 ndio tuko nayo hapa hivi package ya haraka. Ni wapisaidia mwana nyumbani. But now, I've just met you pale. Stay mwana tena, sindio? So, the only way I can confirm that you guys are loyal is only through one thing. Through simu ya, period. Simu zenu? Munipe tu niangalia nione who are you talking to, who is she talking to, na the rest niache ni hiyo historia. Simo, yeah, okay. Because it's what. Oh, this is my phone. Yeah. Mimi simu yangu. Yes. Pia ni simu yako. Ah, mama mimi nimependeza for your love. Oh, no, mbebea. Mbebea, mimi mbebea. Oh, wow. No, in case of anything, mimi nimebebea nikipigwa simu na. Tia katika hiyo hali hii ndio my. Wacha hata nianze na yako. Kwa nini watu wengi wanaweza kuogopa? Unajua wanaume wako na mdomo tamu kama wewe. Ni hatari. Ah, niweke yako password. Niweke yako, nipata namba ni password. Hivi, kwani unaogopa? Kwani unaogopa? Are you fearing? Yes, I'm not fearing because I'm true to myself. You're not fearing. I know I'm not fearing. Mimi nakuwa true to everything. Because sure? Niarijua mimi niko tu kweli wa mambo, unaona? Na kwa maana ndio niweka nimesimama tu imara mpaka na familia yangu. Yes, yeah. Oh. You open. Open. Open, eh? Let's check it out. Okay. Acha cha nikamu. Mark ni nani? Mark is my customer. Mark, not Mike. Mark, yeah. Is your customer? He's your customer, yes. When, what do you do? Me, I do a man engineer for building engineer. Oh, you're an architect. Yeah, I'm an architect, yeah. Oh, I remember. Yes. Mm-hmm. Is there any of your kid mwenye unaona atakuwa engineer kaya? Ni mentor kuna kijana msichana. Sasa msichana aliambia anataka kuwa daktari. Ndio tu, yani akuwa na tibu watu. Kwa nini hawapendi engineering? No, unajua sasa kila mtu. Father. No, kijana alikuwa 50-50. But I don't know. Unajua sasa kwa kila mtoto lazima unaona. Unamwambia kama hii haiwezekani basi ingia ile kari ambayo unataka. Sababu anataka kuwa ni pilot, unaona? Lakini that system lazima ingie bado engineering pipe iko pande ya engineer. Sababu lati ndio bado ni kazi ambayo inaweza kuwa mzuri sana na yeye. Wewe unafanyanga kazi gani? Mimi ni mama wa biashara tu. Mm. Oh. Biashara tu. Business woman. Business. Oh. Simu ya mzee yako unaiangalianga? Mara nyingi siangaliangi. Leo nikupea opportunity uangalie. Kidogo tu kwanza nikague. Then I give you an opportunity. Wini ni nani? Kuuliza tu si mbaya. Wini? Wini. Huyu ilikuwa ni customer wangu bado.
ni customer yangu because na deal bana bado men's bado na bado na wanawake. Kwa nini amekutext to reply hi? Nakwambia hi, you have not replied. Na nani alikwambia 2 days ago? I forget to make it wrong. I don't know. It's because sasa hiyo ni my customer unaona. My customer za kumemfanyia kuna kazi ambayo nimefanyia hapa Kimbo, Kidrai Kimbo. Niangalie hiyo simu. Kidrai Kimbo. Nimefanyia shughuli hapa kwa Kidrai Kimbo sababu hapo kuna resident yake alikuwa na anataka kukaa pande hiyo. Kawa hiyo simu. Ikagua iangalie tu vizuri. Hiyo simu ni ya banako. Najua wanawake unajua wanakuanga na third eye. Anaweza ona kitu mimi sijaona. Eh. Kwa nini hiyo simu yako iko na conversation chat hiyo? No, ndio download sababu ilikuwa imejaa messages yani za nini za clients wangu na yana bado za transaction bado sababu hiyo katika shughuli zangu. Angalia shughuli yani unaona kama za material unaona inakuja through transaction yani za kipesa unaona. Sababu hadi sijipu ku download yani kwa hizo app hadi sijiwe iko free kidogo. Nataka uangalia ndio nikiangalia. Naangalia. Kuna kitu umeona? Anything fishy that you have seen? Uniambia ndio tu muulize swali. Nimeona tu yu winia ki anamtumia ninio hai sasa nashindwa winini. Kama ni mteja wako lazima kutumia hai. Si ni mteja wangu mama watoto. Wewe ndio my love, unaona? Sababu ukisema hai unaona ni mtu ambaye unamfanyia kazi pale Githurai Kimbo, unaona? Sababu si note mambo ya mingi sana kuna tu hai. Mimi si ati ina issue mingi zaidi hapo. Uko sure? Uko sure ni mteja tu. Ni kila sababu unaona kwa simu yangu niko na kind of niko na wanaume bado na wanawake, unaona? Sababu kila zangu ni differently, unaona? Ndio kama unaona nimesave kama ukiangalia unapata bed kuna mwanamume ni mwanamke ambao kuna kazi ambayo nilifanya pale Kisumu. Sababu unaona ni different, unaona? Na dini wanaume bado na wanawake. Sijaridhika sana hapo. Sijaridhika? Hiyo mtaenda kuulizana. Bahati nzuri hakuna conversation, shika simu yako. Niingie pia kwa simu ya mama. Niangalie mambo kwa simu ya mama iko aje. Si ndio? Lakini hapo ni kama umejitetea, hebu kuja hapa. Si kubwa kujitetea. Please kutiji simu yangu kiangalia. Hapo unajitetea. Hapana, unajua sasa kuangalia mimi na dina wanawake ni different. Unaona? Sasa ukiangalia kama hapa utapata kuguni kama huyu, unaona huyu kwa nini? Unaona ni Dorcas. Huyu ni mteja wangu na Wanakuru, unaona? Hata akinipigia simu mimi naongea na hata kubadi kwa nyumba, unaona kama hizo. I do. Kwani na delete kitu? Nimefungua tu. Delete nothing. Kwa sure? Kwa sure. Na huku nataka kudelete? Ya delete. Ama delete? Memuona kidelete? Jamuona hata? Acha tuangalie. Jex. Jex is yard. Jex is who? Naona umempigia mara kadhaa kwa calls. Who is Jex? Ni mtu tu namjua ni. Unamjua kiaje? Family friend. Anamjua? Sijai mwambianga. Sijai mwambianga. Unamjua Jex? Juhu hapa hivi naona Jex, eh? Naona hii ni zini calls, eh? Naona just jana kwanza wameongea. 20:49. Hiyo ni saa 2:49 jana. Haya. Ingine walikuwa wameongea. 2:14, hiyo ni saa 8. Ingine walikuwa wameongea 9:09. Ingine nasema. Unaona venye wameongea hizi calls zote? Nimeona. Who is this Jex? Jex ni mtoto wenu? Najua Jex. Ni Jex nani? Ni family friend. Jex ni ujeni kwa familia yenu, mrushaniambia mtu anaitwa Jex. Yai kuambia. Haya. Nilikuwa kwa nyumba saa 2 nilikuwa kwa nyumba usiku. Oh. Hii call ulichukua ukiwa wapi? Hii simu ukikola ukichukua hii call nimi ulichukua ukiwa wapi? I hope you know how to read. Ndio Jex kwa message. Niambia tu yule alikupigia. Unaona ni jana. Unaona ni saa 8. Unaona? Ni biashara gani mnafanya naye? Kidogo tu. I know you, I hope you know how to read. Let me just put that one there kidogo. I hope you know how to read. Just look this. Hi. Why you show you are we were to have sex today because I can see it's almost 8. It's almost 8 and it seems like nothing will be happening. Akahoya akamwambia huyo ni anatumia Jex. Jex akamwambia aje?
I must come. Must come. Yeah, nasoma ni. Yani please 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 yani babes yani hivi ndo kazi ni mambo mnaweza nifanyia? No, nimesoma message zingine. No, nimesoma message. Nimesoma message. Nimeandika. Nimeandika. It's from Jax. Una mimi mtu wa family. Mtu wa family. Mtu wa family, mtu wa family anaweza kukuambia ku text at you have sex. Pole baby. Who are you? Pole baba. Ama mimi nani? Ni wapi nimekosea? Hapana, mimi sitaki kusikia mwambia pole zako. Umeniambia je kuuni mtu wa family? How? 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 Hapana. Dafu mbona mnivombe sasa na mkapangana? Unaona mnaanza kuona saa ngapi? Saa 8. Saa 8. Anamwambia it's almost 8. Saa 8. Unaona? Kwa hivyo ulikuwa umepangana naye, ulikuwa unajua mimi nitakuja nimechelewa. Ni kweli? Na kwanza mkapangana mwambia saa 2. Ni kweli? Mimi sitaki mwambia pole. Fungoro mkapangana mwambia saa 2. Na wakati nilikuwa kwa nyumba saa 2, bado ukuchukua simu ikaijia hapo na ukaka flight mode. Alikuwa ex wangu akitamba. Mimi mwambia ex, sitaki kujua. Nikikubali no no no. Hiyo si beyond kuongea, ni zaidi ya kuongea. Mimi mina nimeshini kukuta babe, si babe si hadi kujibandikia. No, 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 no. Mimi nibili na hangaika, my love. Wala la, apana. No, no, apana. Mimi nimeandika ya message. Sasa, nimejua. This is the first message nimesoma. Sindio? Najuaje? Because ni neighboring gapo, ni neighbor unakufanya kazi. Sindio? Nini nimekunyima? Nini nimekunyima, please? Apana. No, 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 no. Pole. Hapana. Niko nimesikia roho yangu kwanza imepasuka mara mbili. Pole. Nini ni pole unaniambia nini? Mimi nakushughulika everything. Ningelikuwa na uwezo wewe mimi niweza kupiga mbaya sana wewe. Unaona? Si shetani anaingilia wapi? Pole. Kwa mapenzi shetani anaingilia wapi? Mimi nikikupata nawe ni shetani aliingilia. Ni shetani aliingilia. Na alafu huyu ni nani anakuja? Naomba na mimi najikaza, najinyima mpaka usingizi. Sometimes nienda mpaka kazi usiku. Ni ukweli? Ndio simkae vizuri. Wewe mwenyewe unakuja unani unarudi nyuma. Unaona? Unadina hao watu. Si utarudia. Nimejua hii sasa ndio message ambayo nimeona. It's a comprehensive report kutoka kwa Jax. And it's on WhatsApp. Should I read? Nafaa nisome. Nisome hizi message zako na Jax za WhatsApp. Usisome. Paka WhatsApp, mgo bili boko WhatsApp. Mimi hata message, hata usiani message hata usianiandikia my love ni kama hizi. Bado hata utakasirika. Unaona hapa kuna mambo ya but wewe uko nyuma yangu. Unaona hapa but no. You promised kukuja kunifulia. Huyu akamwambia mimi najua siku fulio unataka. Najua kile unataka. Akakwambia definitely si unajua niko pabaya. Akakwambia but of course I know but you understand siwezi kuja asubuhi na mapema. Ya kwaambia tomorrow I'm off. Can we go out? Ukamwambia no way. Kesho habi ako kwa nyumba and I don't think it will be wise. Akuuliza kwani akiwa kwa nyumba huwezi toka? Si utamwambia tunaenda biashara. Ukamwambia jioni ata expect ndio na pesa na sitakuwa nazo. So what do you see? Akwaambia no problem. I think I can give you 2k for that. Akuuliza so having sex the whole day and you offer to wewe ndio unamwambia having sex the whole day and you offer me only 2k. Is that sensible surely? Ebu make something sensible. When unamwandikia akwambie definitely when do you sell for me? He, oh hapa ametumia jina lingine sitaki kusoma. Angeri tu kwa sababu huyu panya mimi amenifika mimi hapo ni kuachana tu. Hapo ndo mambo. Biashara ya kuanza kufua nguo ulianza biashara ya kufua nguo watu nguo kwa nini? Si nimekufungulia biashara? Sina kufungulia biashara? Anifungulia baba. Na si wewe unakuwa kuna nini ni wewe unakunda kulod. Nikiacha phone zingine kutumia pesa. Mambo ya nguo ilianzia wapi? Usiniambie unaenda kufulia watu. Ukiniacha. Hiyo biashara ambayo nimekufungulia unachiaga nani ukienda kufulia watu nguo? Umekuwa mama kufungua? Usiniambie kwanza. Hapana, mimi mbona pole sitaki. Wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Wacha tuachane in good faith. Ni kweli. Uzuri watoto ni kweli zenye grown up. Unaona? Alikuwa na kuapa kipi sabio watoto. Hapana, mimi si Mwenyezi Mungu. Tafadhali ujaribu. Mimi si Mwenyezi Mungu. Sitaruhusu. Hiyo ndio shughuli kumfanya sio? Hapana, no no no. Mimi na ujeni sije una mimi kumbe unanificha mambo. Unaona? Nahangaika. Najinyima. Hadi usingizi. Juu yako na watoto. Alafu unakuja hapa. Una imam. Hizi message. No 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 no. Wacha tufanye tu hivi. Hiyo imeisha. Sasa unaona hiyo Jax. Tafadhali tu. Hii ni good faith. Sawa? Arudi akuoe. Muendelee na maisha.
Kama mimi nimekuchokesha muendelee na mimi. Ni sawa? Mambo pole ndo anandio ndukutia. Sitaki kwa hapo na sirudi nyuma. Kama na watoto ndakuwa na upkeep. Ni sawa sawa? Eh, siku nifikirie unaweza kufanya kitu kama hiyo. Chungana mimi, chungana na mimi. Na hata mjudu hata vute namba yangu kwa simu. Ndio uko na dino jacks. Uko you good with that? Ukulivu na dad. Kama na watoto zaidi hapo ndio namba zangu uko nazo. Watakuwa nitembelea. Tafadhali hiyo imekwisha na imeshia hapo. Wewe ndio dino jacks. Sio ndio good kunishinda. Nimekuvumilia those all years. Ni kweli? Nimekuvumilia hiyo miaka yote? Hapana, hapana, hapana. Huyu Jacks muendelee na yeye. Pole. Kila niko na kunyima, enda kuge kupatie. Pole. Simple and clear. Simple and clear. Hapana. Ndakuwa na kutumia pesa ya chakula. Ni sawa sawa? Pole na. Banyendelee, Jacks yako na kunyumba yake. Panye mnaenda kufanya hii mambo. Na hii ni usherati. Hii ni usherati, mimi unaleta usherati? Pole. Hapana. No. Mimi mshasikia. Na nani na kazi mpaka nje. Usimi yangu hiyo inabaka ukrandi wanawake. Mbona nisilie na wanawake? Nimekubali hata. Si mambo ya kukubali. Utaenda kukubali kwa uje. Sawa sawa. Kwa Jacks. Kwa Jacks. Mpaka nini ma messages hapo. Unaona? Hata nikaona kama labda usahau kuzima, kuvuta. Si kweli? In good faith tu, wacha tu tuachane tu tafadhali. Tafadhali. Si kwa ubaya, wewe mwenyewe ndio umejiweka wapi? Umejiweka katika nini? Kwa mtego. Na mtego kufanya nini? Imekushika. Ni sawa? Uko mimi nafikiri wewe ndio uko mzuri, Mungu ana. Hiyo dossiers, all dossiers. Na sijui ni mara ngapi mko kufanya. Na labda hata ni wengi zaidi ya Jacks. Ni kweli? Mimi na wewe, mimi nimeoga hapana. Mimi usiniambie tafadhali. Ni watu wote tuishi tu hapo na hapo. Na wewe sasa sawa. Toko tunaongelea kwa simu. Please, siko baya. Umeniroho kabisa. Siku imagine uzalifanya kitu kama hiyo. How? Those all years. Kwa hiyo unafanya mimi ni mjinga. Kumaanisha hata wakati nataka kazi usiku, hiyo ndio shughuli ambayo unafanyaga. Ni kweli? Ni kweli? Hiki kweli? Mwenyezi Mungu aliyejua amenifungulia mambo na nimejua. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu amenifungulia ukweli wa mambo. Fanya hivi, huyo Jacks, enda mwende ni mwiche naye. Si ndio? Ya good kunishinda. Ni sawa? Simple and clear. Na mimi hiyo nimemaliza. Sitaambia hata upande wa kifamilia. Kama yule mama ambaye usherati sikulijua, hakuna kitu nimekunyima katika ile nyumba, lakini mmoja mmojifanyao ni mjanja. Go on with your life. Na wewe tuachane na tuachane. Mimi nimekwambia mambo ya nyuma, nikishatoka nyuma mimi move for the belly. Ni sawa? Ni sawa? Hiyo mimi nimemaliza hivyo, na hiyo tuachane hapo. Pole na hata nakubarikia muendelee na maisha yenu wewe na Jacks. Ni sawa? Na mimi tunaonana na wewe. Chukua simu tukoongea na wewe. Ni sawa? Wow, mbona mfanyia kitu kama hiyo? Kando jaribu kuangalia labda mnaweza sikizana. Wow. Hey. Nasikia engineer ametani kuongea hadi Kihindia. Engineer ametani kuongea Kihindia yake ya Mungu. That's how painful it is bana. Ha? Ayeyeye. Wow. Nyonga hiyo kitu director tafadhali. Remember to subscribe, to like, comment, of course to share widely this piece of banger. Hey. Wow.